wingu la huzuni limetanda katika kijiji cha Gautirika huko Kiambaa baada ya mama na wanae wawili kuteketea moto hadi kufariki katika nyumba yao. Inasemekana moto huo ulianza saa 6 usiku na kuwalemea majirani waliokuwa wakijaribu kuuzima. Hali hiyo ilitokana na kuwa lango kuu la ploti hiyo lilikuwa limefungwa. Majirani hao hata hivyo waliweza kumuokoa mzee mmoja aliyekuwa nyumbani humo. Mama na mtoto wake aliyekuwa na umri wa miaka 3 waliteketea kiasi cha kutotambulika, huku mwanae wa pili akifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini. Polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini kiini cha mkasa huo. Maji, hata ukiangalia hapa majirani wote, all the neighbors say, ukiangalia mpaka kwa tanks zao sidhani hata kuna maji. Watu walijaribu to their level best. Maji ndo ili to fail sana. Then, wacha nisema watu walikuwa wamejaribu. The main thing that happened ni after the gas imelipuka, moto ulikuwa mkubwa zaidi na... Tukajaribu kuzima. We did our best. Tukajaribu. Hadi tukaokoa mzee na my brother Kanyeri na katoto tukajaribu kuokoa, but unfortunately kalikuwa kamechomeka sana na akakufika hospitali kakaaga before tufike hospitali. Pia wengine after gas ililipuka, mtoto mdogo na mamake 3 years na mamake walichomekea ndani.